Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watizamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana katika kipindi chetu cha wema ambacho tunaelezea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulionao sasa hivi. Lakini naomba muwe nami mwanzo hadi mwisho. Mtangazaji wenu ni Sheikh Ali Muhammad Salim. Karibuni mwanzo hadi mwisho. Kwanza huwa tunaelezea mambo mengi ya Ramadhani, lakini kuna watu wanataka kujua nini fadhila za Ramadhani. Sasa kwa kweli naelezea hizi fadhila za Ramadhani. Kwa kweli Ramadhani ina fadhila kubwa sana, na Ramadhani ni mwezi mtukufu sana. Ingawaje kuna watu watakuwa wanasema kwa nini huu mwezi ni mtukufu lakini haukutajwa katika ile miezi minne ambao Rajabu na Shabani, Dhulhijja na Dhulqaada haukutajwa. Sasa ni hivi, yani huu nao ni mwezi mtukufu, kwani mwezi huu utukufu wake umekuja zaidi kwa kila huu mwezi wenyewe tu wa Ramadhani. Kwanza ni nguzo ya 4 katika nguzo za Kiislamu, utukufu wake umeingia hapo. Vile vile huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umeteremshwa Qur'ani, ni mwezi ambao iliyoshusha Qur'ani, ni mwezi ambao mambo mengi mazuri yamefanyika, na ndio utukufu ambao uliofanyika, na fadhila zake ndio kama hizo ambazo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Huu mwezi wenyewe tu mtukufu wa Ramadhani umegaiwa katika makundi matatu, na katika kila 10 lina kadhi yake. Katika 10 la kwanza ni 10 la rehema, katika 10 la pili ni 10 la maghfira, katika 10 la tatu ni 10 ambalo la kuachwa huru na moto. Kwa kweli hii ni fadhila kubwa sana za Ramadhani, na hii vile vile ni utukufu mkubwa sana katika huu mwezi wa Ramadhani. Yaani katika mwezi wa Ramadhani inatakiwa tusiudharau, ndugu zangu. Katika mwezi wa Ramadhani inatakiwa tufanyie haki yake inavyotakiwa. Yaani kwani huu mwezi kwa kila mwaka unakuja mara moja tu, lakini mambo yake ni makubwa sana. Kwani huu mwezi wa Ramadhani unakuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile vile katika mwaka unakuja mara moja. Yaani huu mwezi unagaika katika sehemu 3. Katika sehemu ya kwanza ni 10 la rehema ambalo tumelimaliza, na 10 hili la pili tulilonalo sasa hivi ni 10 la maghfira, yaani kumuomba Mwenyezi Mungu atusamehe yale makosa yetu, yale madhambi yetu. Sasa kweli kwa hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana, ni fadhila nzuri sana ambazo za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu mtu ataona tu unatajwa mwezi wa Ramadhani vipi? Mwezi wa Ramadhani una fadhila nyingi, kwani mwezi wa Ramadhani vile vile unasamehewa dhambi zako wewe za mwaka mzima unapoufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imana wakati swaba, na ukakubaliwa funga yako vizuri, basi wewe unasamehewa dhambi zako za mwaka mzima. Kwa kweli hii ni faida kubwa sana, na hii ni fadhila kubwa sana aliyotupa Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tusiiache, kwani bado tumepata kuidiriki hii Ramadhani, tuko nayo. Basi bila shaka sisi tulionayo na tuko wazima na afya, basi tuifanyie haki yake, kwani huwezi kujua wewe kama hii Ramadhani hapa ilipofika utaweza kuimaliza bado uko salama. Sasa hapa unapopapata upatumie vizuri. Huo ndio ujumbe ambao naufikisha kwenu ndugu zangu. Ujumbe huu unaufikisha kwenu dada zangu, ujumbe huu unaufikisha kwenu watoto wangu. Yaani mwezi mtukufu wa Ramadhani sio mwezi wa kuchezea. Yaani huu mwezi ni mwezi ambao ulioshushwa Qur'ani, ambao ni mwezi ambao umeshushwa Qur'ani, na katika Qur'ani ambayo ndio kitabu ambacho kinachotuongoza sisi Waislamu katika masuala yetu yote tunakwenda nayo kwenye Qur'ani. Sasa kwa nini mwezi kama huu tusiufanyie vizuri? Kwa kweli mwezi huu kwetu sisi ni faraja sana, na mwenye kuudiriki mwezi huu kwa kweli akafanya yale mazuri yaliyotakiwa, basi amefaidika sana. Na mwenye kuudharau mwezi huu wa Ramadhani, ukaingia mwezi wa Ramadhani mpaka ukatoka, hajapata zile fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani na akakosa, basi huyo ndio mtu ambaye alikula hasara katika dunia hii, kwani yeye hawezi kujua kama anaweza
akaja akaudiriki mwezi mwingine kufika bado yuko hai. Kwa kweli sio jambo zuri kufika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tukaudharau. Yaani huu mwezi wenye fadhila nyingi, mwezi wa kuchuma, mwezi wenye kila jambo, mwezi uliogawika makumi matatu, 10 la rehema, 10 la maghfira, 10 la kuachiwa huru na moto, ambao sasa hivi tuko kwenye 10 la maghfira. Kwa kweli tunatakiwa tufunge vizuri, tufuturu vizuri, tule daku kwa wakati, na vile vile tutoe sadaka, tusaidie wenzetu. Yaani wewe mwenyewe ujiangalie, umepata iftari mwenzako hajapata, basi mchukue umsaidie. Yaani hizo ndo fadhila wenyewe ambazo za mwezi huu wa Ramadhani, ili kupata kulipwa wewe na kusamehewa zile dhambi zako, ili upate msamaha wa kusamehewa mwaka mzima wa madhambi yako uliopita. Kwa kweli huo ni wema mkubwa sana aliyotufanyia Mwenyezi Mungu, ili jambo tusiliache, kwani huu mwezi mtukufu wa Ramadhani una faida kubwa sana. Tunatakiwa tutoe sadaka kwa sana, tunatakiwa tusome Qur'ani sana, tukithirishe kusoma Qur'ani. Tunatakiwa vile vile tusome sana madrasa. Tunatakiwa huu ulimi tuchunge sana kwa kusema mambo mazuri, tuseme mambo mabaya. Na vile vile hata haya macho tuyachunge kwa kuangalia vitu ambavyo vinaweza vikatenganisha ile funga yako, ukaja ukakosa yale malipo ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambao ni mwezi wenye fadhila kubwa sana. Ni mwezi katika nguzo ya 4, ambao nguzo ya 4 katika nguzo za Kiislamu. Kwa kweli hii ni faraja kubwa sana Mwenyezi Mungu aliyotupa, na ni wema mkubwa sana. Sasa tuitendee haki yake jamani. Mnapoisikia jamani, mnaonisikiliza, naomba tusiache haya mambo. Vile vile kama wewe ulichelewa, bado muda upo. Usione kama bwana mimi nilikuwa sijafunga na nimeshachelewa. Kwa kweli hujachelewa, kwani mwisho mwema ni mzuri zaidi kuliko ukaanza baadaye ukamalizia ubaya. Kwa kweli itakuwa wewe hukufanya lolote. Kama ulichelewa, basi sasa hivi ndio pa kujiunganisha hapa, ili kupata yale malipo mazuri ya Mwenyezi Mungu ambayo aliyotuandalia. Kwani hii funga aliyetuandalia ni mwenyewe Mwenyezi Mungu, na vile vile funga hii analipa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na funga hii ya Ramadhani baina ya mtu na Mwenyezi Mungu ndio ambao wanajua siri yake. Wewe unaweza ukasema umefunga, unatuficha sisi, lakini kumbe hujafunga, Mwenyezi Mungu anakujua. Sasa kwa kweli hii jamani, fursa tulioipata, hatutakiwi kuibeza fursa kama hii ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunatakiwa tuufanyie haki, na vile vile tusaidiane, tupendane, yani tukae kwa vizuri. Na vile vile haya mafunzo tusiache baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, tuendelee nayo kama tunavyopendana sasa hivi. Tunasaidiana, tunafuturu kwa pamoja. Yani mwenzako ana tatizo, unamsaidia kwa njia ya ili Mwenyezi Mungu akulipe heri kwa yale malipo ya Ramadhani, kwani malipo ya Ramadhani ni makubwa zaidi. Ukifanya la faradhi unalipwa mara 2, ukifanya la sunna unalipwa kama faradhi. Sasa hii jamani ni neema kubwa sana, na sisi tujitahidi, kwani tukiikosa neema hii hatuwezi kujua kama tunaweza kufika tena mwakani, au wala hatuwezi kujua hivi sasa hivi kama tunaweza kufika hata kumaliza mwezi wa Ramadhani. Sasa fursa inapopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, inatakiwa tuifanyie haki yake vile vile, kwani huu mwezi mtukufu ni mwezi ambao wa kila kitu, na hii una fadhila nyingi sana. Na fadhila kubwa sana ya mwezi mtukufu ambayo ni ile kitabu chetu ambacho kinachotuongoza sisi ndio kimeshushwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Vile vile katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika makumi yake matatu, katika 10 la mwisho la kuachwa huru na moto, kuna siku hiyo ambayo ni ya Lailatul Qadri. Wanasema siku hiyo moja ni bora kuliko miaka 1000 kwa kuifanyia ibada. Yaani hii ni neema kubwa sana aliyotupa Mwenyezi Mungu, haitakiwi kuikosa. Tujitahidi sana kabisa, yaani kutokana na fadhila zilizoko mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kweli tukiziacha itakuwa tumekula hasara. Tujitahidi sana ndugu zangu, wazee wangu, wanangu, kwani hii fursa haitakiwi kuiacha. Tukiiacha fursa kama hii itakuwa tumekula hasara, na tukila hasara tumejidhulumu nafsi zetu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.